Mambo hali gani ndugu yangu, popote pale ulipo, leo ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, ambapo katika chumba chetu cha habari tumepokea taarifa ambapo itasomwa kwenu na Simon Mzuanda. Aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii Bwana Lazaro Nyarando katika kipindi cha serikali ya awamu ya 4, ambapo sasa hivi ni mwanachama na mfuasi mwadilifu wa Chadema, amezuiliwa kusafiri alipokutwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania katika eneo la Namanga. Na kutokana na mtoa taarifa wetu ametuarifu ya kwamba kuzuiliwa kwake kumetokana na Bwana Lazaro Nyarando kutokuwa na stakabadhi ama nyaraka muhimu zinazoweza kumwezesha yeye kusafiri na kuingia ama kwenda pahali anapotaka kupitia mpaka huo. Na basi sisi Tan Africa tutaendelea kufuatilia matukio ya aina hiyo. Ili ni tukio la tatu. Tukio la kwanza limefanywa na Tundu Antipas Lissu kujikimbiza katika ubalozi ule wa Ujerumani, lakini pia tukio la pili limefanywa na Lema, na hili ni tukio la tatu. Tunaendelea kufuatilia, tutawajuza Watanzania. Simon Mzuanda, Tan African TV.